Amani hili ni mwanisa unizi habari kalienda na ufanishia humshana unuka vrema hata mbungu hisi hazi kenda na ufanishia wani ni aza nyiru hatu meso ya ebi udhwar hata bawasu ni mzimatoi haruma haruma wanada mukanyi mwakayu haruma ansi ya larenyo juna lesi na lidina la saidi tu ya saha wa sulibano hajabu wa unu kadise hazi padamu wani na ufanishia wani na koli ngar jibi wani ni mluihu haruma ansi ya larenyo na unjia mshanani rimone seni zehazi kaende na ufanishiha amonao zehabar inu shambru trez
شانه دوش نمبر 13 تالي لجزي انا مصوني زحباري اينو دي هلي من شانه يفانيشي هاو زيرو بور وستيني بيه يفانشاينو شايفانشي هاكالي تنبيلي نغوي كاليتي يا هي الشباب نغوي كاليتي يا هي مزيكا كانو شندا يا كينت نغوي كاليتي يا ساني هاز بلما وقاني وغمية اي ماتش نغوي جانب يا هنغمية اكي كوموري يا هاتو يعني دي لكوبو اني ماتش اكو بسوني نغوي جانب يا هنغمية هكي فرنسا يعني دي كيم نصورة كمونه تكاليني إن يوم كورميليا يهو عمر أرمانجيا كيم نصورة نموني ساني حزيبيا لنا وفنشيها هم نموني ساني زينا مباني كازي كالتك زنبيلي إلا دي كاليتي كي شبابي نجو كانتي هاو نهات شاينو دي كي نغلو هازي سوافي كامبو كانوش لكن تيتور شامو نجو روميا إميشاني نموني ساني زهباري أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك kama mwono kediara rawa edifai mwamnika ezimali kana akaufanya ezihazizinu unao kawai wai kajenda na uragezimali ya hala shahafanyi hazi wanadamu wa rambuwa ke hazi hiyo ifanishia nini wanyi nga mjone imajini nga mjora kwa kakweli ehazenu ilhunwa irengwa ni dhwamana maudu tena nga mjumni kanunguza kibomba na zindwa jina tena ili ya zendesi Si Juma Otso Mwelezani pia Yes Inu special Kawurum Shananu Jabu Huse Emihunia Haya Now wait Yorin Jabu Hain Mwane Seni Kanan Eze Kalite Zahemi Shana Zifanyi Wakal Tembili Shili Ibu Muhazi Nane Mwafu Shabat Nihayna Mbashi Mwafu Shabat Bishaka Na Ushinda Kenti Na Koza ujo rumia kalite ndo jina tutinda ye os banaze habari za sipia tsona nsela Sai hisa pia ababa sana jina na mwenye sani kama wanda faitoreti yaani uviela mwanza el seba Hamane enumero sisi kani mwona we dush numero sisi inwi hansi wa special ekari jiliwa ni dhwamana wa hei daula hawasuli wanti suso harmo mjoma zambani kena ukiri yanje haruma dushu ukana ngenjiwao ni maranya
yabwende duju ya hantu wa reserve hansuswa kiasi kunga sina majlisi haunga sina maulida ya mji haunga sina aina shughuli hau mahfali lo harumo mjo mazabwani ndo hawaswili harumo msihi wa juma unu de duju ya hedhu wa maana kamu jenda na waswili honu mjini ya mga harumo nisani za habari hazon sipia hindi ya failo reserve mwambia ni mboka ima nyanyas wanzanyer kajahisa hans hazinai mwongizi hazipanda mwana ka hazifanya na mjo ziona na nyinga mjo mwika zasaya zasaya tina kamizi mwagenze yale hazipanda mwana mwaka uzitaya zanda na ufanishi ha kumo haruma oshana wa hamsiri wa juu nene uyo programu zikazwa bili bili ngabo ziyare dush yavuo sambua kama tumbanda ya shikomol sambua yenu ndi ya ki limba kurumi ya kimanga yenu ndi ya ki humu hatu nukomol surumi ya mna kupa we asalimu hitabi ya tutoma asalimu kama tizu handa waziona kwa na wazame kama tizu sanko mata ya kwa la sanko mata Donc, il y a beau que c'est une vidéo à voir de partager.
Je
tuduti wana wana tunua film wana haziwa ili ya ulua projeo na wakuta nuluju ay wanafanya hii mchari paske wana mjini nga sanagi zina la migoy umanyesi mwa mjini nisha katujua upezo matu wani nizo ya soma ya waka ngarabuwe nisa zilo ya fanyawa nizo ya soma wakati wana mwa juhani waka ay ono kurunga tujula nao wana mwa juhuwa wana kai mfonya zinje mali mjini shaimu mbago wana mtujua mba hai mbago wanyasi wa ono shadaki wani kaya hasumu habala msumu haja narimutu kuzere mwike ya kia hai Jumalamu kapaka mriaji. Mujoka ulefanya kontra. Unitai matimizi hazi imu. Waishiliana lene ya tuntubaya. Na wasara chanju jua tuntua mwono. Brahmasai. Wacha waishiliana ni hazi imu. Waifani tayo itimu yisa. Ika omrom dika mnike mba imrihamba ya ui chumuja. Uwa tayago marujudu kaza kwa shabwa. Utimuliza ni mbaba hujimlifu. Kaya mrati ya timrensi. Mreje. Ikablungu uju. Na mwaswili. Ikablungu bakibu. Na maswili sana amonoka mbakiyo juka jema paskwa kwa uwenjeza 2000 euro ya he harama ya he voyage ya he billet ne depansi ne voyage na hizo pia hata iwa suli 3000 euro juka kwa lo faransa angeja 4000 ya buka kwa na 6000 kwa za 4000 ya buka 10000 ya buka ndisa unju ndisa mbaba mbaba nge chamele mbaba tsoa hanyu mbata itimizi juka kufanya kawa nga kufanya kwa natavano wabu juwa mbia bigoye mbaba kwa kanya kwa natavano 10000 euro na isia au bana tabanu yo 15000 au bana tabanu 20000 au 30000 ngam tufanya logo fulani ngam tufanya 2 3 4 chambre 3 chambre mais c'est même pas beaucoup bon nyumba c'est 4 3 chambre tu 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 ngam tu moi ici avant que vous mimi tu dis à yangu on me dit à ya bon ndam ngam tu kaza wa salam alaykum wa